Unajua mimi nafurahi sana kwa sababu ndio mara ya kwanza mimi kuolewa na I'm so happy. Ujaona? Hapana. Nakwambia bibi. Mimi nitakulinda. Nitakushughulikia kabla yote. Itakuwa yako. Itakuwa na shukrani rende. Wow. Yaani nitakuwa nafurahi sana kwa sababu najua it's amazing. Nafurahia. Nafurahia. Ndio naona. Pia mimi kazi yako nitakufanyia vizuri. Lakini utakuwa mwoga. Mimi sitaki mwanamke mwoga. Nikianza kuongea na wewe unaongea na mimi. Na kama nakulishughulikia unaongea sawa. Kuna shida. Shamba nitakulimia vizuri. Yaani nita make sure magugu yote nimemoa. And yani we'll be happy. Kabisa. Sana sana sana. Ukasa utajua mimi ni nani. Unanisikia hapa tu. Sio sikia. Tunaenda hadi wapi? Ni uniambie tukifika hapa tu. Nilikuwa nataka tuende hivi. Tuchukue nini pala alafu tuli kwa nyumba. Wow. Tuone kama tutafaulu. Sio? Lakini I hope that you enjoy. Mimi nataka unaongea maneno unasikia unaropoka kidogo unaongea maneno yanakuja. Lakini spendi yani kupelekwa mbio, yani bora tu unanielewa. Usijali, hapa hakuna shida. Tutaongea tu kusudi. Mimi nakuwa na roho mzuri, roho safi na sinaga maneno. Kuja twende. Lakini baby wewe ni mkali. Takuwa kama mrembo. Tukanyage. Wewe ni mkali. Sasa ni mkali. Ndipo nakwaga. Mimi naanza kuwapa. Poja, poja. Anakuja tena ama namna gani? Twende tupige. Tupige nani? Twende tupige huyo mtu. Unapiga nani? Huyo shosho kicha bibi yako. Akona moto. Akona mtu. Twende. Uko na kuvu. Twaja. Ako wapi? Uko twende twende. Nasukuri na kuapia. Eba kwa mzuri sana. Umeonaje? Eba kwa mzuri. Hatuna wazi. Mimi napenda kuahidi watu vitu ambazo natimiza. Nakwambia na kuvu na kuvu hivyo. Hey. Wale nakula nini? Tilapia. Ai. Wa. Iko sawa. Wa. So tuendelee hivyo hivyo. Kabisa. Weekend pia nakuja. Tunafanya ile kitu. Sio kukula weekend. Ma, come on.